Sasa Stevo. Apo kwa sana. Karibu kwa Hotspot 254. Anashukuru. Wewe ni fan wa timu gani hapa Kenya? Gormaya. Gormaya wamebeba ligi, si ndio? Tumebeba ligi tumebeba ligi tangu kitambo mpaka sasa hivi. 20 times, si ndio? Na tunaelee hivi mpaka ifike 30 times. 30 times. Na England wewe ni fan wa timu gani? Arsenal. Arsenal. Signings ziko aje? Signings ziko sawa, ziko sawa, tunashukuru Mungu. Mnabeba next season? Tunabeba. Wazi wazi wazi. Tunashukuru sana na watu waone Hotspot. Hotspot 254. Ndio manake. Ndio manake. Au sio? Au sio.